ريزو الباك ميديا، ريزو الباك ميديا ينو تلفزيون يميني هاريماي انترنت، نعم هاريماي شبكة العنكبوتية. ريزو الباك ميديا لا تلفزيون كوموريان سور لو ويب. ريزو الباك ميديا لا شين كوموريان دي ليفيلمونسييل.
Namne
Thank you.
ikawa sisomolwa hao wobali ya hidaya shahemusha hao halafu wale mamwana harusi wabalia hidaya shahemusha hao ani asamblo ya tahabutainu na pako olaria nizivishirini iyo de machuzo ye mamwana harusi wakauja wachuze ebinti wa hao manzeli bwana mjisanjima abana harusi wa baraka dalia wakapsisomodo hao wajawa onemusha hao wadalia asamblo ya dhahabu zangu itenga o hamada o na ye na pako laria alizibishi mtazimu karimu mzazwelezo alimpabe wema ujokende zimalizimu baze malizimu zimu za hao ekaya patro wabibi harusi hazihi ngatopsi sao Ekapatro, kamwono wanzati wabibi harusi sini, emwelele kuku na ezehari, ujoja ujaya ni mileparu, rilevu wazehari. Harusi, yande mabana harusi, wanu mwe watu wali waringaze pie, no wanobani heze roku. Koi mwanamsho wa mama dimana, mwanamshe wa mama dimana, yala ujinimita miuni, ulie wilaya Faransa. Akanguja ya banguwee mbushae hari hambele taimu. Ka. Mama, oi mama bishara, karati babala kanza dinoseida dahi, shemi rolo nesie, shemi mnona nahari, ujojo ambakisha, hata imerebo kiyesie, rinosize duzi harizahani, bayole eli ilikao ufanya mweza baraka. Fatima, Fatima, Patalo, Fatima Patalo, Kasuda, Fatima Patalo Kasuda, wela mitanyuni, akauja ya vanguwe mama heari, hase 4000 francs, se 4000 francs de liyo, se 4000 francs, woyi Fatima Patalo, Fatima Patalo Kasuda, wela mitanyuni. Akaunja ya ani madam kashida alafu wazi ya Fatima patano kashida abadi woi madam kashida yeparo wa Fatima patano wela mitamiuni akaunja ya vanguwe ye wananye hari hase 4000 francs ani sivipume Wombrodo wabibi haru, wakatabi biharusi, ngojo kukana anele chiboru mbizani. Kusiku ya hukumi, wakamucha alarebe wanao, wakumia wabishuna marahada. Nyesi mungu hachalia wachamu wa salama, wajungwa niya salama, wanamla tahidubani mari. Mamame mkari, mamame mkari, karifu njela, tukonyo kango tabu wako. Kaimba wanadamu wa upia watia matu esha kena pisa.
Mama Jamila Angole akaujaka nguwe mwana hari
Mama sayati majeweni. Mama sayati majeweni ya chimuta wewe unasemi parakani. Aka ujaya wakwe maneari. Ali alisipisitani. Mwanahuda, mwanahuda miswani mwana hako adida. Adida miswani. Aka ujaya wakwe maneari. Mama hae haka sekumilfa. Nuriya yunu sangole. Najibu mzima, ngewewezo kwa wanyo.